Hey guys, karibu tena kwa mara nyingine, na leo niko na tip fupi sana ambayo nitakwenda kuonesha jinsi unavyoweza kutafuta tempo ya biti bila kutumia programu yoyote ile ambayo imeandaliwa kwa ajili ya kugundua tempo. Lakini kabla sijaendelea, naomba nitoe shout out kwa wadau mbalimbali wanaonisupport kwa hiki ninachokifanya, na kama ndio mara ya kwanza unakutana na video zangu au umesahau, bonyeza alama ya kusubscribe hapo pembeni na alama ya notification ili kupata taarifa kila nitakapokuwa na upload video mpya. Katika kila programu yoyote ile ya kutengenezea biti kuna feature kuu mbili ambazo unaweza kuzitumia ili kuweza kugundua tempo ya audio yoyote ile ambayo unaisikia. Feature ya kwanza ni feature ya metronome. Metronome ni hiki kidude hapa kwenye FL Studio, ni hiki hapa ambacho huwa kinatoa sauti kwa kulingana na speed ya tempo uliyoiweka wewe. Kwa mfano nikiplay hapa, kwa hiyo unaona kinalia haraka haraka, lakini nikipunguza na chenyewe kimepungua. Hiyo ndio feature ya kwanza ambayo tutaitumia ili kuweza kutambua tempo ya biti uliyoisikia. Lakini feature nyingine ambayo tutaitumia ni feature ya kutap. Inaitwa tapping feature ambayo ni hii hapa kwenye FL Studio. Una right click hapa kwenye tempo, unakuja hapa kwenye tap, kitatokea kibox hiki hapa. Hiki kibox ndio ambacho tutakitumia kwa ajili ya kutafuta tempo. Jinsi kinavyofanya kazi, una click hapa kama unavyoona ninavyo click, chenye kinahesabu speed ambayo naitumia ku click. Kwa hiyo hizo ni feature mbili ambazo tutazitumia ili kuweza kugundua tempo. Sio lazima utumie FL Studio, unaweza kutumia program yoyote ile ili mradi iwe na hizi feature mbili. Lakini I hope kila program ina hii feature, isipokuwa huwa zinatofautiana namna ya kuweza kuziset hizi feature. Lakini kitu cha tatu ambacho nitakitumia kwa siku ya leo ili kuweza kugundua tempo ni audio player yoyote ile ambayo wewe unapendezwa nayo kuitumia. Kwa mfano kwa mimi nitatumia VLC. Kwa hiyo kuna audio hapa ambayo nimeipata, ni biti ambayo nilitengenezaga muda mrefu kidogo na nitaitumia leo kama mfano. Kwa hiyo cha kwanza kabisa nitaiplay biti. Sitaiplay kwa sauti kubwa sana, kwa hiyo nitaplay hapa. Kwa hiyo jinsi itakavyokwenda play, mimi nitakuwa nagusa feature ile ya kutap ya kwenye FL Studio kuendana na hii hapa hii inavyoenda. Kwa hiyo play. Kwa hiyo nitakuja hapa, nitaanza kuclick. Sasa utakapokuwa na click hapa, hakikisha una click kwa speed ya kawaida tu. Usikliki kwa speed kubwa sana kiasi kwamba ukaanza kushindana na biti. Click speed ya kawaida. Namba yoyote ambayo itajitokeza hapo itakusaidia wewe kutambua tempo sahihi. Kwa hiyo kama unavyoona mimi hapa nimeclick, nimepata 57. Sasa nitakachokifanya, kwa sababu ya 57 ni ndogo sana, nitaizidisha mara mbili. Ukizidisha 57 mara mbili utapata 114. Kwa hiyo nitakuja hapa 114. Kwa hiyo hii hapa ndio tempo ambayo ya kwanza kabisa ambayo mimi nahisi hii biti ndio ilipigwa. Nitakachokifanya sasa, nitaiplay hii hapa audio. Baadaye nitawasha metronome hii hapa on. Kwa hiyo nikianzisha mwanzo hapa. Sasa nitakachokifanya, nitaplay hii speed iendane na audio ninayoiplay kwenye audio. Sasa utakachokuja kugundua ni kwamba tayari tempo ni 114, lakini inapishana na hii hapa. Kwa hiyo kwa sababu zinapishana, nitakachokifanya, unaweza kaongeza namba moja au unaweza kupunguza namba moja kwenye ile tempo ambayo umeipata. Sasa tujaribishe, tuongeze namba moja, tuweke 115, au tupunguze, tuanze 113. Tufanye 113, tumepunguza namba moja pale. Nitakachokifanya tena kingine, nita play tena kama kawaida. Kwa hiyo mpaka hapo nahisi tempo ni 113. Sababu ya kuplay na audio ziende sambamba, kama tempo ni tofauti,
kuna sehemu itaenda sawa mwanzoni, lakini itakapozidi kwenda mbele metronome hii itaanza kupishana na audio ulioiplay. Kwa hiyo ukiona zinapishana ujue hiyo tempo uliyochagua sio sahihi. Lakini ukiplay ukiona zinaenda sawa muda wote, unavyozidi kusikiliza ziko sawa tu, basi ujue hiyo tempo uliyochagua ndio tempo sahihi. Let's say tungeongeza namba moja mbele kutoka kwenye 114 tukaweka 115. Uisikie itakavyokuwa. Kwa hiyo nikiplay hapa, kwa hiyo kama unavyoona tayari zimeshaanza kupishana. Hii hapa inaenda speed kuliko hii hapa. Basi hiyo ndio mbinu ambayo huwa naitumia sana mimi kwenye kugundua tempo za biti mbalimbali. Huwa situmii program yoyote ile. Huwa natumia sikio langu mwenyewe na kile ambacho nafikiri mimi kuwa comfortable zaidi. Kwa hiyo unaweza kutumia mawazo haya au unaweza kutumia program nyingine ambazo zinatumika kugundua tempo. Ziko nyingi sana kwenye mtandao. Unaweza unaiweka audio pale inakutajia tempo, key ya wimbo, kila kitu. Lakini mimi huwa siziamini sana zile kwa sababu sometimes huwa zinaleta matokeo tofauti. Kwa hiyo kile ambacho nakiamini mimi ndio hicho ambacho naenda nacho. Basi nikushukuru kwa kutazama video hii, mpaka siku nyingine. Lakini nikukumbushe, kama ndio mara ya kwanza unakutana video zangu au ulisahau, basi bonyeza alama kusubscribe pembeni na alama notification ili kupata taarifa kila nitakapokuwa na upload video mpya. Cha ziada ni kwamba nimekuwekea link kwenye description hapo, ukiklik itakudirect moja kwa moja kwenye group la WhatsApp. Thanks for watching. See you.